Ivi ulishawahi kuwaza vipi kama mkeo au mmeo akifa, je, utaoa mke mwingine au utamwenzi yeye milele? Sasa leo na kuletea story hii ya Zuena, ila sio yule Zuena wa Diamond. Hii inaitwa Wivu Ubaya Ubwela, yaani Mbwai Mbwai. Zuena alikuwa ni mgonjwa sana, amelazwa hospitali kwa kipindi kirefu sana. Siku moja alimuita mume wake, Mrisho, na kumwambia, "Mpenzi, nikifa utachukua muda gani kabla ya kuoa mwingine?" Mrisho alimjibu, "Mpaka kaburi lako litakapokauka, mpenzi wangu." Zuena baada ya kusikia hivyo alimuuliza Mrisho, "Je, ni kweli unaniahidi hivyo?" Mrisho alimjibu, "Bila shaka mpenzi wangu, na kuahidi." Baada ya kifo cha Zuena, Mrisho alianza kutembelea kaburi la mke wake kila siku kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na kaburi lilikuwa na unyevu kila wakati, halikuwahi kukauka kamwe. Siku moja alipotembelea makaburini nyakati za jioni, alimkuta kaka yake Zuena akiwa kaburini. Mrisho alimuuliza, "Bakari, unafanya nini hapa?" Bakari alimjibu, "Ninatimiza ombi la dada yangu wa pekee. Aliniambia nijitolee kila siku kuja kumwagilia kaburi lake." Mwisho. No. Je, anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hizi ndio comments za wajanja walioelewa story hii. Moja, Bakari hakujua yeye anatimiza tu agizo la dada yake, kumbe agizo hili linamnyia fursa ya kuoa tena Mrisho. Ningemwambia ishie hiyo siku. Mbili, Zuena, huu ni utapeli asee. Sasa hapo Mrisho ataishi kwa mateso mpaka kifo. Ahadi ni deni. Tatu, hii story ina mengi ya kujifunza, ila sasa mimi kuweka ahadi huwa naogopa sana, maana mambo hubadilika muda wowote, huwezi jua nini kitatokea kesho. Nne, hahaha, kama Mrisho alikuwa na mipango yake, otakuwa alimaindi kinoma ani. Tano, hizi story zako nazipenda sana kaka, zina mafundisho sana. Sita, tuandikie kwenye komenti hisia zako juu ya hii story. Mimi naitwa Mrs. Munixi, a storytelling i artisti. Usiache kusubscribe ili kupata mastori na makontent kibao. Humu ndani utajifunza vitu vingi kwenye maisha, utajifunza photography ambayo ndio sehemu kubwa ya channel hii, pia na mengine mengi na vistori vya kufurahisha kama hivi.